ya Patmo. Hili ni kusanyiko kubwa la watu wote wa dini zote. Kutakuwa na maombi ya nguvu kwa ajili ya kupokea mwaka mpya 2020. Kutakuwa na maombi ya kufunguliwa kwa wale wenye matatizo ya kujirudia rudia. Nataka tumrudishe jamani. Amen. Tumrudishe kwa jina la Yesu. Amen. Simama juu, sema rudi! Rudi! Sema rudi! Rudi! Sema rudi! Rudi! Huko mashambani Gambosh, huko likowekwa binti, rudi kwa jina la Yesu. Rudi haraka. Yesu! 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 Yuko pale amevaa kama t-shirt ya rangi ya pinki. Pinki na nyeusi. Inaona malaika Gabriel akishuka sasa na kufanya operation kwenye tumbo lako la uzazi. Inaona malaika Gabriel anashuka na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Ruka juu kama fire. Nilikuwa tasa ndani ya miaka 6. Yaani miaka 6 ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa sijashika ujauzito wala mimba kuharibika. Mama huyu kwa neno la unabii leo ana mtoto wa kiume baada ya kumsubiri kwa miaka 6. Mtu wa Mungu, Nabii BG Malisa atahubiri na wachungaji wote wa makanisa ya Ukombozi. Masomo ya uamsho yatafundishwa. Ni siku 5 za kipekee kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa 12. Kwa wale watakaohitaji malazi na chakula, piga simu namba 0769324324 au 0763010839. Kumbuka, nguvu ya Mungu inaongezeka tunapokusanyika pamoja. Usikose, na nyote mnakaribishwa.